kuokolewa ana maisha ya baadaye. Baada ya kuokoka kuna maisha ya mtu ambaye hajaokolewa. Sasa maisha yake ya baadaye yanakuaje? Kama ambavyo tumeangalia kwa haraka hapo, na sasa tutaangalia kwa haraka. Utaona hapo katika Mithali 11 mstari wa 19 mpaka 21. Mithali 11:19 mpaka 21 anasema, afuataye maovu hufuata mauti yake mwenyewe, hakika mtu muovu hatakosa adhabu. Ndio maisha ya baadaye. Tumeangalia yule tajiri alivyokufa, alienda kwenye mateso ya milele na milele. Hayo ndio maisha ya baadaye ya mtu yeyote ambaye anakataa kuokoka. Leo anaweza kaonekana ni mjanja, anakula, tunafikiri anaenjoy, lakini baadaye mwisho wa siku zake unakuja utakokuwa ni wa machozi na mateso ambayo hayaelezeki, na hata kuwepo mtu yeyote wa kumshawishi, kumhubiria wala kumsaidia kumwokoa. Wakati wa wokovu maandiko yanasema ni sasa. Ezekieli 18 mstari wa 4, tutaruka kwenda kusoma mstari wa 20. Ezekieli sura ya 18 mstari wa 4, utaruka kwenda kusoma mstari wa 20. Roho itendayo dhambi itakufa. Utasoma kwa wakati wako hapo mstari unaofuata, lakini point hapo, roho yoyote inayotenda dhambi, mtu yote anayefanya dhambi atakufa. Atajipunguzia siku zake za kuishi duniani. Atajipunguzia, hana uhai mrefu, hana siku nyingi za kuishi. Kwa hiyo baada ya hapo ataenda kwenye moto wa milele na milele, kwenye mateso ya milele na milele. Ndio maisha ya mtu ambaye leo tunamwona hataki wokovu, na tunaona kama vile mambo yake yanaenda, lakini tujue kwamba haya ndio yatakuwa maisha yake ya baadaye, ya kulia na kusaga meno kama yule tajiri. Warumi 6 mstari wa 25. Warumi 6 mstari wa 25. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mshahara wa uzinzi, mshahara wa kuabudu sanamu, mshahara wa kumtii Mungu, mshahara wa kufanya uovu, wa kusema uongo, wa masengenyo, wa uasherati, wa ushirikina, wa uganga, wa uchawi, mshahara wake ni nini? Ni mauti. Ni mauti. Hakuna kingine zaidi ya hicho, ni mauti. Na Ufunuo 21 mstari wa 8, Ufunuo 21 mstari wa 8, unaona hawa ndio watakwenda huko. Wote watendao maovu wataenda huko, bali waoga na wasioamini na wachukizao. Muoga ni yule ambaye anaogopa. Yaani umeokoka, basi tunakutenga, anaanza kuogopa. Waoga wote wanaoacha uokovu kwa sababu ya vita, wanaacha wokovu, wanamwacha Yesu, wanaacha kuendelea na wokovu kwa sababu wanaogopa vita kwa mume, wanaogopa vita kutoka kwa baba, wanaogopa vita kutoka kwa ndugu, wanaogopa vita kwa sababu ya majirani, marafiki zake, wanaogopa vita kwa sababu ya wazazi, wanaogopa vita, hawawezi kuendelea katika imani na wokovu kwa sababu ya uasherati, kwa sababu tu ya tamaa ya mwili, kwa sababu ya majaribu ya magonjwa. Hawa watu wote waoga hawa wote wataenda katika ziwa la moto, katika mateso ya milele na milele. Ndio nimekuonya mtu wa Mungu, kama umeanza safari ya wokovu na Mungu amekunyakua katika moto, katika hukumu, usirudi tena kwenye huo moto katika jina la Yesu. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akaokolewa mkono wake kwenye moto uliokuwa unaungua alafu tena anaurudisha tena kwenye moto. Yuko mtu wa namna hiyo? Hayupo. Kwa hiyo sisi nasi tumeokolewa kwa namna hiyo katika ulimwengu wa roho, na kwa sababu hiyo hatupaswi tena kurudisha tena mkono wetu kwenye moto, na tusiwe waoga. Hata kama tukipigwa vita leo, tukapigwa vita, tukatukanwa, tukatengwa, tukadhihakiwa, iko siku tukisimama kwenye imani, mume wetu ataokoka. Amen.